Sasa ufalme wa ardhi pia malkia wake ni Azazeli. Huyo Azazeli ni malaika ambaye alikuwa ni malaika mkalimani kule mbinguni, na huyo Azazeli ndiye ilifika sehemu akawazungusha wana Israeli pale jangwani. Mungu, si kwamba ilikuwa mapenzi ya Mungu, lakini kuna sehemu ndo maana akasema kwamba toeni mbuzi wawili, mmoja kwa ajili ya Azazeli, mmoja kwa ajili ya Bwana, ili kufanya upatanisho. Azazeli ni joka ambaye yuko jangwani, anakaa jangwani kwenye majangwa, lakini watatu hapo anaitwa Moleki. Huyo Moleki ni Mungu, ni watatu kwenye ufalme wa shetani wa ardhi, kwa sababu yeye kazi yake ni kusababisha utasa, vizazi, kafara za watoto, Freemason wanapotoa kafara. Na huo ndio ufalme wa shetani wa damu uliosimikwa kwa damu. Huo ufalme wa ardhi, baada ya damu ya Kaini kumwagika, na hao ndio waliodai kwamba takiwa afe tena mtu mwenye damu ya thamani kuliko Abili. Sawa. Ndio maana kifo cha Yesu kilihitajika. Yesu ilikuwa ni Mungu, aliruhusu kwamba ili sisi tukombolewe kutoka kwenye mikono ya shetani ambaye alichukua ufunguo na alisimika ufalme wake kupitia damu iliyokuwa imemwagika. Ndio. Sasa katika mazingira hayo, manake ufalme wa shetani unatenda kazi. Kwanza kazi zake, moja ya kazi anayofanya ni vifungo vya kimizimu. Sawa. Mizimu, Muzamiri, mungu wa mizimu, madhabahu za mizimu, Muzamiri wanasimamia. Na hayo ni majini ambao wao wanapoenda kufanya ibada za kimizimu, kutambika, kuvunja, yani kuna uchawi ambao wanafanya mila zile, na desturi fulani kwamba unashiriki na wewe yale matambiko, tayari unakuwa umejiconnect kwenye ufalme huu wa shetani wa ardhi. Muzamili ni nani? Muzamili huyo ni mungu wa mizimu, yani huyo ni jini mkuu kwenye mizimu. Mizimu yote. Licha huyo ambao ni Beli ndio bosi wao. Sawa. Ila hao ndio wengine wa kwenye mizimu, Muzamili na wengine. Kwa hiyo hao sasa, huo ufalme una kazi hiyo ya mizimu, kuwafunga watu kupitia mizimu ya ukoo. Naposikia damu wanaenda kutoa mara mbuzi, mara wanaenda kutoa kule, wanatoa shilingi, au wanatoa pombe, wanaweka pale kwenye madhabahu, kwenye kilingi, wanamkabidhi shetani, wanasema tunakukabidhi shetani. Anayepokea ni huyo Beli, ni huo ufalme. Shetani huyo, sehemu nyingine Yesu akasema yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana kitu kwao. Sawa. Yani huyo anaitwa mungu wa dunia hii. Sawa. Ardhi. Na kuna sehemu kwenye Biblia inasema nikaona mnyama akitoka katika ardhi, ile Ufunuo 13. Yule mnyama ni huyo Beli. Sasa huyo ni roho ambaye ni malaika walioasi, ambaye ni mabosi. Sasa wachawi wanapofanya kazi zao kwenye ardhi, kupitia nyayo, kupitia vitu vya kwenye ardhi, huwa wanaomba nguvu huko, wanasaidiwa na huyo bosi wao au mabosi wao. Sawa. Kwa unaposhughulikia kukomboa ardhi yako ilivyoandikwa, kwamba iliandikwa labda usizae nini, ardhi imeandikwa, unaposhughulikia ardhi yako, unaposhughulikia maisha yako, uchawi pia ukitaja hao, ni rahisi sana kushinda vita yako. Sawa. Sasa ufalme wa shetani wa ardhi pia unafunga watu kupitia, unakuta mtu anaishiwa na damu mara kwa mara. Mwingine unakuta anaanguka kifafa. Sawa. Mwingine unakuta magonjwa ya kisukari. Haya ni magonjwa ya kishetani. Mwingine mara ameparalyze, yani magonjwa yale
ambao kafara imetolewa kwenye mizimu au mengine tu amefungwa kupitia huo ufalme wa ardhi, huo automatic unaweza kumshambulia mtu au kupitia mizimu au kupitia wachawi. Pia unaweza kumshambulia mtu ukamfunga. Sasa huo ufalme pia elimu unawekaga mipaka. Unaweka mipaka. Kuna mmoja yuko kwenye Zekaria kule 2 sikosei 3 anasema akapita kijana katika mji akapima ule mji. Akaupima mji. Yaani ule wanaweka mipaka. Sawa. Wachawa namna hii kama biashara huwa wanakuwekea mipaka kwenye biashara. Sawa. Wanazunguka marefu ya mji, mapana ya mji, wanazunguka wanasema hapa tunapafunika, tunapakamata, huyu mwisho wateja apate mwisho hapa, mipaka wanakuwekea. Ndio. Kwa unakuta wateja wako ni wale wale, kanisa lako washirika ni wale wale, au kuna kuongezeka? Hamna kuongezeka. Haliongezeki kila siku. Speaker ni zile zile, vyombo ni vile, yani viti ni vile vile. Yani wewe anafanya maisha kuwa yanadumaa. Sawa. Unaekea mipaka. Au unakuta mtu huyu kushika amezidi sana 100,000, ashiki zaidi ya hapa. Kiwango fulani unataka uvuke upate kiwango fulani, uwe mtu fulani, cheo fulani. Wale wachawi wanaokushusha bosi zao ni hao. Sawa. Wanatumia. Kwa unaposhughulikia uchawi, ndio maana unakuta wengine uchawi hauwaachi. Sawa. Wanashughulikia, wanaombewa, wana nini na nini, mpaka mafuta wanapaka. Siji vya nini vya upako sivi nini, lakini bado unateseka. Hao ndio wanaodili na wewe. Sasa ufalme pia wa shetani wa ardhi unafunga elimu. Sawa. Unakuta hawa watu wanaishia darasa la 7 tu. Wengine ni form 4 tu wameishia pale. Unakuta wengine wanaishia chuo hawana kazi. Wameshatamkiwa, wamewekewa mipaka kwamba utasoma lakini hutapata kazi. Sawa. Au familia hii ukoo huu wao wataishia mwisho shule ya msingi au mwisho sekondari. Au ataishia form 2 watapate mimba au wabebeshe mimba waishie kulea. Ndio. Sasa wewe ufalme na kazi hiyo unakuwekea mipaka katika ulimwengu wa roho. Unakuwekea vizuizi vya wewe kuvuka. Kwa unakwamishwa kwa mambo usiyoyajua. Sawa. Pia huo ufalme ndio unaposikia unaenda kwa mganga, unachanjo chale. Ile damu inayotoka pale tayari ni agano tosha la kufunga nyota yako pale unapochanjwa. Pale unapochanjwa. Yoyote aliyechanjwa sio salama kwenye huu ufalme. Manake huyu tayari ile damu ile, huu ni ufalme wa damu sana. Ndio. Yani ile damu tayari inakuwa ni connected kwenye huo ufalme. Sawa. Huyo mtu, na kuna chale za aina nyingi. Kuna chale ya hapa. Labda nikupe ufafanuzi tu chale hizo. Sawa. Chale ya hapa unapochanjwa, manake umeambia hii miungu imulike vizuri maisha yako na wachawi. Hiyo inaitwa chale tochi. Sawa. Ya hapa. Hizi chale tochi. Unaonekana popote. Ukipanda gari, mchawi akiwepo mle anajua huyu anastahili kulogwa. Sawa. Yani unapoingia kwenye mji, wachawi wote wanajua kwamba anastahili kulogwa ni hapa. Wachawi wanapojaribishia uchawi wanajaribishia kwenye mwili wako. Yeah. Kwa lugha nyingine inaitwa chawi ya kujifunza. Yani wachawi wadogo wadogo wanapojifunza kuloga wanaloga kwako. Kupitia hii chale hapa. Chale ya pili ni chale za kifuani hapa. Sawa. Hii chale hapa ina maana umempa shetani haki zako zote na wewe umechukua umaskini na matatizo yake yote. Hii chale hapa ni chale ya haki. Hii hapa unapochanjwa hapa, manake haki zako zinaingia kwenye huu ufalme. Huu ndio utakuamlia leo ule nini, uishi vipi. Ndio maana unakuta mtu anachotaka kukifanya. Paulo kunasema ninachotaka kukifanya sikifanye, sio litaka ndio nalitenda. Kwa mtu anakuwa na wengi wanakuwa na maswali haya. Naotaka kula nyama siri na kula mchicha sio utaka. Ndio. Nataka kusoma shule nzuri siwezi. Nasoma shule nisioitaka. Yaani unakupeleka usikotaka wewe. Sawa. Hii chale hapa haki zako wewe zikomboe.
Kama hujawahi kuokoka, okoka, hizo chale zifutwe. Na kama umeokoka unaona bado hivi vitu vinakufuatilia, basi zinafutwa katika ulimwengu wa roho na haki zako zirejee. Amina. Pia chale ya tatu ni chale za humu kwenye mbavu. Sawa. Hizi zinaitwa chale kitanda Za kwenye mbavu. ya kwenye mbavu. Hizi ni chale ambacho wewe unakuwa kitanda cha wachawi. Yaani wachawi wanalala kwako. Ana godoro, mchawi muda mwingine hataki kujitesa. Anaamua tu bana David. Yaani mchawi anaamua kwamba kitanda changu ni fulani. Anakuwa kila siku anaenda kulala pale. Hem, niulize swali hapo. Maana mara nyingine nasikiaga huwa wanaweza wakamfanya mtu akawa kiti. Akakaa. Hasa kwa mfano akienda kama kulala, umesema hapo juu ya mtu. Kwake anapolala anaona limekuwa kama godoro, ana feel kama limekuwa ni godoro, au ni hivyo hivyo tu mtu analalia tu, ngoja tu nimkomoe, lakini nasikia hapa siko comfortable kwenye kulala. Hapo bwana anapolala yeye ana feel vizuri tu kama godoro. Ila lengo lake pia mkomoe huyo mtu. Yaani yote mawili. Kukomoa na kama godoro. Yaani ana relax vizuri. Sema anateseka. Ana relax vizuri tu. Lakini sasa wachawi nafikiri kuna kitu kimoja hawakijui. Unajua kumkomoa mtu kwa namna ya kama hiyo, yule anayemkomoa unakuwa hajui, unajua. Unajua kumkomoa mtu vizuri ni ile umkomoe anajua. Kitendo kama hiko umesema cha kumlalia. Mtu akimka asubuhi sana jinsi tu ni mchovu. Labda atahisi tu amelala sana au nini. Sasa madhara ya hii, labda hayo madhara mengine sasa ndo ni shida, lakini kama tu ni kumfanya tu mtu kumchosha tu kawaida, hapo unakuwa kama huja huyu. Kumkomoa mara nyingi inakuwa mtu aone, jamani nimekosa hiki, nimekosa hiki. Umeona? Umewahi kusikia mtu anaumwa sijui mapafu? Si nini, akiamua bwana yazuru yale maeneo. Akiamua si tibiza mapafu, sijui nini mapafu, sijui amefanyaje. Yani mchawi kitanda alicholala pia anaweza kukibomoa. Sawa. Yani ndo shida ya uchawi. Anaga kusema rehema. Sawa. Na pia chale ya sehemu za nani kiunoni. Ile chale ya kuuza uzaliwa wako. Sawa. Yani unajikabidhi wewe na vizazi vyako kwa shetani. Chale ya kiunoni. Ya kiunoni. Yani vile uzao wako ujao wote unamilikiwa na mizimu. Sawa. Na hao wafalme wa shetani wa ardhi. Chale ya miguuni. Ile ni chale ya kumpa shetani umiliki wako wewe. Sawa. Yani naambia shetani huwezi miliki wewe bila yeye kuanza kukuamlia umiliki. Sawa. Yani kuna watu hawezi kumiliki simu ya touch mpaka shetani aruhusu amiliki. Hizo chale ndo asili yake. Yani hawezi kumiliki nyumba. Ndio maana ukuta anajenga anaishia sehemu fulani. Hawezi kumiliki gari vile anachokitaka. Ndio. Yani ndio maana ukuta anaamriwa leo hii ndoa yake iwe na furaha, leo hii isiwe na furaha. Mara leo hii nyumba, yani mambo yake yanakuwa hayana utulivu. Sawa. Hii chale ya kumiliki. Miliki umiliki wako, maana yake chale zile zinapocha umiliki wako umempa shetani. Sasa uchawi huu mara nyingi unakuta watu wanakuwa watoro. Sawa. Sababu ardhi inakuwa imelaaniwa kwa ajili yake. Yani wachawi wameloga, wametamka laana kwenye ardhi. Sasa anakuwa mtoro huyu mtu. Leo yuko wapi? Leo yuko wapi? Leo yuko wapi? Kwenye mafanikio yake hatulii. Sawa. Na watu hata kama kanisa na hama sana. Leo yuko kanisa, lakini kwenye kanisa lake ambao Mungu anakusudia mbariki hatulii pale. Wala hajui ni sehemu gani pa kutulia. Sawa. Kwa hiyo sasa unakosa kumiliki. Mwisho wa siku hao watu wanakuwa kama Kaini. Manake wanaenda wanapotelea mbali huko. Ndio. Lakini wachawi wanatesa watu, wanakomoa tu kwamba mradi tu ateseke. Leo anaanzisha biashara hii, kesho ameanzisha hii imekufa, anaanzisha vitu vyako anaanzisha vinakufa. Shida sio wewe, shida ni ardhi. Ule uchawi umefanywa kwenye ardhi. Na kuna watu wanapofanya biashara pale kwenye biashara chini yake kunakuwa
kuna uchawi umefukiwa pale. Sawa. Kwa hiyo huwezi kufanya vizuri kama huo uchawi haujaondoka hilo eneo. Pia watu, huu ufalme unamfunga mtu atoke zile siku za wanawake zile mfululizo. Sawa. Yani haya hazieleweki. Kaingia mwezi huu hajaingia, yani anakuwa haeleweki, hazieleweki. Huu ufalme unasababisha hayo matukio ya vitu kama hivyo. Sawa. Wao wanakuwa siku hazieleweki, na damu zikitoka zinaanza kutoka mfululizo. Wachawi wanachofanya, wanachukua kopo lile kidogo, hapo nizungumzie kiufupi, hapo ile kopo wanalitoboa. Ile damu wanaweka na damu ya yule mtu ambao amechukua kutokana na kitu alichokivaa akatupa holela. Ile damu anachukua na kuchanganya kwenye lile kopo, wanaweka na nywele 7 za punda kwenye lile kopo. Alafu wanaenda polini mbali sana, wanaenda nalifunga, wanachanganya na maji ya maiti, wanalifunga lile kopo juu ya mti, wanatoboa chini kidogo kitobo. Kinadondoka kwenye ardhi, kinadondoka ti. Ndio huyu mtu siku zake hazikomi mpaka aishe pale, na anaenda anajaza tena. Yakiisha anaenda anajaza tena. Uchawi ni mbaya. Kwa hiyo sasa watu wameteswa kwa aina hiyo. Na yako mazingira mengi yanayosababisha hayo, lakini hiyo nitaka nikupe tu kwa sehemu. Lakini pia ufalme huu wa shetani wa ardhi ni ufalme ambao unasababisha watu kuingia kwenye matatizo ya vifungo vya umaskini wa kulisi au magonjwa ya kurisi. Umaskini au magonjwa ya kurisi. Kwa ufuatilia kwamba kwenu yuko hivi na hivi, au kwenu watu nakuta kwa mpande wa mke wako kuna hii, au kwa mpande wa wako hivi, kwa mpande wa mchumba wako hawajaolewa au hajawahi oa, lakini na yeye pia inamkuta yeye, mnaanza mnavurugana, mnaacha. Sasa huu ufalme unaweza kumfunga mtu kupitia hivyo vitu. Pia ufalme wa tatu ni ufalme wa shetani wa baharini. Huu ufalme wa shetani wa baharini, huu ni ufalme ambao mfalme wake anaitwa Dagon, na wa pili anaitwa Jezebel. Watatu ambaye anawajibika sana anaitwa Ezeeli. Hao wote ni majini. Ezeeli. Huyu Ezeeli huwa anaendaga sana kwenye mito na bahari, vyanzo vya maziwa. Huo ufalme unadili sana humo. Sasa Dagon ni joka. Yule ni joka, ni mmoja miongoni mwa malaika wale waliotukwa kule mbinguni, lakini huyu ndiye mtawala wa baharini. Najua katika Biblia kuna sehemu zinazungumzia sana kuhusu baharini, mara kahaba mkuu wa baharini, kahaba mkuu sijui nini, yule mnyama katoka katika bahari. Dagon huwa ni joka ambalo lina upanga katikati hapa, upanga wa moto, yani anawaka moto usiku kule baharini. Usiku kwenye mida saa 7 saa 8 mtu akichungulia bali unakuta kwenye anga jekundu, au akiwa karibu huyu huwa anaonekana kabisa usiku muda fulani, ila akiamua kuwaficha watu kiroho wasione pia anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo unakuta anga jekundu au eneo fulani kwenye mto juu kwekundu, jue Dagon yupo mida hiyo. Huwa anafanya kazi sana muda huo saa 7 saa 8 usiku. Dagon baharini. Lakini hapa ndio ajali za baharini huwa anasababisha muda huo, anatega muda huo na kufanya matatizo ya baharini, shida zote za baharini. Na huyo Yezebeli ndo yule kahaba. Yani huyu wanapoenda, wamfano watu nilikuwa naona wakiingizwa kwenye vifungo vya utajiri kupitia huyo, anazini nao. Akienda pale mwanaume anakuwa mwanamke, akienda mwanamke anakuwa mwanaume. Huyu ana jinsia tofauti tofauti. Yezebel, yani huyu ni roho, ni jini
wa maovu, wa ukahaba wake ni mwingi sana na uzinzi wake ni mwingi. Kwa hiyo anaposema amezini na wafanyabiashara wengi, ni kweli, manake wengi maarufu wengi unakuta utajiri wao wanautoa huko. Akazini sijui na nini, wakapata utajiri kupitia yeye ukahaba huo ufalme. Sasa pia Ezeeli ni huyo. Ezeeli ni chini, muonekano wake wakati mwingine anakuja kama mwanamke, pia wakati mwingine anakuja kama joka, wakati mwingine anakuja kama fisi, wakati mwingine anakuja kama mbuzi mweupe. Sasa huyu ni jini wa mtoni, na kule baharini ni cheo cha 3. Pia baharini chini kuna madhabahu zipo kule, ambao kuna sehemu inaitwa Arkaba. Kuna vyumba kule viko vya Arkaba. Kuna vyumba pia vipo ya sehemu inaitwa hapo baharini chini, yani kuna queen anaitwa Queen of Ocean yuko pale. Pia kuna mtu anaitwa Jesu, huyo kiongozi wa dini moja za kishetani za kuzimu. Ufalme wa shetani wa baharini na kuzimu unapounganika kufanya ibada huyo. Kwa hiyo wanamuita Yesu, lakini wakati mwingine wanapotezea wale wanaozuga kwamba wasionekane kwamba wanamwabudu Yesu, wanaita Yesu. Lakini sio Yesu wa mbinguni, ni Yesu yule wa kule chini baharini. Sasa huyo pia huo ufalme wa shetani. Sasa kazi zake, ufalme wa shetani wa baharini, kazi mojawapo ya kwanza ni kuwafanya watu waishi kwenye mazingira ya anasa au starehe kwa vipindi, yani muda wote. Huyu ni mtu wa starehe na anasa, na ukimwambia habari za Yesu hataki. Huu ufalme unamfunga mtu asiokoke kabisa, au asimjue Mungu kabisa. Anakuwa pombe na yeye na pombe, kama nini wanawake na yeye na wanawake, kama ni chakula yeye, yani yeye ni mtu wa anasa tu za kila namna unazoziona. Lakini pili, kazi ya pili ya ufalme huu ndio uasisi wa mashoga. Ufalme wa baharini. Ufalme wa shetani wa baharini ndio ufalme unaoanzisha mambo ya ushoga, usagaji, ulawiti, mambo yote yanayohusiana na machafu ya namna hiyo. Masturbation, yes. Yani unakuta kijana anaji masturbate, yani mpaka nguvu za kiume zinaisha. Huyo jini, kwa sababu ule ufalme pia kazi ya 3 ni ufalme ambao ndio unazalisha majini kwa wingi sana. Yani ukisikia majini asilimia kubwa yanakaa baharini. Baharini asilimia kubwa sana ndio kuna majini mahaba, majini maimuna, majini subiani, majini yako aina nyingi. Pia hapo kuna majini yale succubus na incubus, majini ya ngono na mapenzi yako pale. Kwa mwingine mtu anakaa wakati mwingine unajisikia kama vile unahisi kama vile kuna mtu, kama wewe ni mwanaume unakuta kama ni mwanamke kabisa anakujia, unafanya naye tendo. Yani hii sio ndoto, ni wakati mwingine live kabisa. Wakati mwingine mwanamke anaona mwanaume anamjia, akiangalia hivi anamuona anapotea. Au mwanaume unakuta na mwanamke anakuja umwingilie. Sasa wale ni majini wa baharini. Baharini kuna kabila nyingi sana za majini, kuna majini aina nyingi sana. Nikipata nafasi zaidi nitaendelea kuzungumza zaidi. Lakini wale majini yote unayoyasikia, Mzainabu, Tajuruni, Artariki, majini Maulana, majini Rahabani, hayo ni majini ya baharini. Majini Maimin, jini na baharini yako mengi. Sasa baharini pia kazi nyingine ya ufalme wa shetani wa baharini, ufalme ule ni kuwafanya watu
waangalie sana picha za uchi, picha za pornography. Yaani unakuta unaangalia, unapenda sana vitu kama hivyo, ujue kifungo hicho tayari umekamatwa. Huo uchawi unaokufanya hivyo unaendeshwa na ufalme ambao wa baharini. Kwa unaingia kwenye mikosi kupitia hizo picha, na matatizo mengi yanakuandama kupitia jinsi kadiri unavyoendelea kuangalia, ndivyo vinavyo control mambo yako na ufahamu wako, ndivyo vinavyokukadiria wewe uishi vipi, na mikosi mingine unajiletea wewe mwenyewe. Pia kazi nyingine ya ufalme wa shetani wa baharini, unaleta michezo ya kishetani. Yaani ukisikia nyimbo za injili ambazo hazina adabu wala heshima, au nyimbo za kidunia, manyimbo ya hovyo, unakuta nyimbo za ajabu ajabu, ule ufalme unatengeneza vitu kama hivyo. Nyimbo za mapenzi sana maovu, yani kuliko kumsifia Mungu anasifia sana mambo ya ajabu ajabu, matusi. Huo ni ufalme pia wa matusi. Matusi yamezaliwa huo ufalme. Yani matusi ya huko ni mpaka kivitendo tu mtu amekuwa amekutukana. Hayo ni majini maalum ambayo yanadili. Yako majini ya matusi, yako majini ya wivu, yako majini ya fitina, yako majini ya ulevi, majini ya kila. Lakini pia unapoona bange na sigara, uvutaji wa mabange na sigara na ulevi, yani vitu vyote vya uraibu, vilevi hivi, huwa mtu unakuta hakuwa mlevi, lakini ghafla amebadilika, mara ni mlevi. Vifungo vimetoka wapi? Ufalme huu umemfunga huyo mtu, tayari ameanza kuwa mlevi, tayari ameanza kuwa haeleweki. Na kupitia hivyo unakufilisi wa ulevi, unakuharibu, unakuondolea utu, na hizo uvutaji bange, mambo ya ajabu ajabu, unakuwa wahuni, wanatokea ufalme huu. Hizo roho za kiuni ambazo uko nazo unakuta mara 1 2 3, huwa wachawi wanaenda pia ufalme huu kuomba nguvu ya kukushambulia. Kwa unaposhughulikia uchawi, pigia na hao. Unaposema uchawi, na hao wapo. Na kama hujamjua Mungu, mjue Mungu, manake tuko kwenye dunia ambayo imejaa matatizo na hauko salama. Mambo unaona wewe salama, lakini haupo salama. Hakuna usalama. Pia ufalme wa shetani wa baharini pia unaotesha watu mapenzi, mambo ya ndoto, ya kuota ndoto za kufanya mapenzi kwenye ndoto, ni huo ufalme. Na wakati mwingine unapoota sio kama ndoto, mwingine anaota asubuhi anakuta kweli kama alikuwa ameshiriki. Sasa pale tayari kiuhalisia ulikuwa wazi, na ni ulimwengu wa mwili kabisa ulikuwa unafanya hicho kitu, ila umeletewa maluelue kwamba usijue kwamba unafikiri ndoto, lakini kiuhalisia sio ndoto. Na wengine wanatendeshwa dhambi kupitia hivyo tu, kupitia hao majini, kwa nakuta utenda dhambi. Huu ufalme pia chini pale ndiko yuko huyo Yesu, huyo wa Arkaba, na utawala pale pia kuna vyumba vingi, kuna vyumba 150 kwenye ufalme huo wa baharini. Pia ufalme wa 3 wa 4, ufalme wa 4 unaitwa ufalme wa shetani wa kuzimu. Ufalme wa shetani wa kuzimu, kabla ya ufalme wa shetani wa kuzimu umetaja vyumba 150. Hivyo vinakuwa ni kwa ajili ya nini? Hivyo vyumba ni kwa ajili ya vitengo vya vyote, kwa ajili ya uharibifu, lakini pia kwa ajili ya vifungo. Kuna watu wamefungwa baharini, vifungo vyao, na vinakuwa vile vyumba vina walinzi. Sawa. Yaani unakuta mtu labda haolewi, kila kifungo kiko chini ya bahari kwenye hivyo vyumba, na walinzi wako pale, na mtu huyu akifanya sana maombi, kile kifungo kinabadilishwa, kinauzwa kwenye ufalme mmoja wapo kati ya hizo falme. Au kama mchawi wa hapa Tanzania anapeleka hizo kifungo, anamuuzia mchawi wa Nigeria au mchawi wa Canada
ili kuongeza umbali zaidi wa hicho kifungo na matatizo zaidi. Na pia ndoa za majini, kuna chumba maalum, kuna vyumba pia vya yani majini wanaopenda ushoga, ili watu wawe mashoga kupitia picha tu. Uchawi wa ushoga unaanziaga kupitia picha. Ile picha inakuja na bandikwa pale nyumbani kwako kwenye mlango. Huu uchawi ni kama unaweza kugundua, unakuta kuna watu wamerogwa, wameingizwa kwenye ushoga, ukahaba, uzinzi kupitia picha. Hakuwa na hiyo tabia, lakini ghafla amebadilika. Ile picha inachukuliwa picha ya mtu ambaye ana hizo tabia, ana hizo roho. Inafanywa ibada chini ya bahari. Ile picha inamezwa na yule Ezeheli. Anaimeza ile picha siku 7. Alafu yule mchawi siku ya 7 anaenda ufukweni mwa bahari kwa maagano maalum. Manake lazima akubaliane yeye mchawi kwa nini anataka kumuingizia hizo tabia. Kwa sababu ameona mtoto wa fulani huyu au huyu fulani ana sifa nzuri, ana tabia nzuri, ana kazi nzuri, anataka kumharibia tu kwa kashfa au kwa matendo maovu. Kwa yule mchawi anampelekea kule sadaka yule jini, kwa kafara kabisa ya mtu, anaua mtu kwa ajili ya mtu, anatoa mtu badala ya mtu. Kwa hiyo akimpelekea sadaka ya mtu, anamwambia hivi, huyu mtu ka sadaka hii ni kwa ajili ya maisha ya huyu mtu. Kwa hiyo anampa na ile picha yule Ezeheli anakuwa anaifanyia makufuru na maovu, anaitambikia kwenye vile vimba wanatambika na yule Queen of Ocean.